Sasa rafiki yangu sikia mpango. Nimekuja hapa na shida. Wachana, sio tatizo la kutokusaidiana. Hapo hapo kwanza samahani. Si unafahamu kama mimi na mke wangu. Najua. Na mpaka nakuja sio kwamba naomba turudiane. Kuna yule bwanangu tumeachana. Kwa kuna kitu nitaka unisaidie. Kwa nini? Yaani hata kukulipa mimi nitakulipa. Kitu cha aina gani? Yule bwanangu si tumezinguana. Tuwe kama si wapenzi. Afu nataka tu tupite mtaa na uishi. Kujibebisha kivyovyote vile wewe ni kisi nishike nishike yani ninachotaka tu ni aumie basi ajue kwamba ameniacha na naweza pata mtu mwingine kama kile mkubwa ni kunyunyiza roho basi ndio kitu tunachokihitaji ndio mkubwa ni hilo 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 sina kingine na tukifika pale fresh tutarudi kwa mke wako na kama mkambo akiniona ninakuaje nafikiri sasa mwanangu mke wako atakuonaje basi kama vipi mimi nitaweza kukuruhusu mpange mkeo okay sikia Unajua kumpanga mkeo unakuwa ni ngumu sana. Unajua hizi kukubali. Na kama ni ngumu mimi kwa kuwa mimi na wewe sawa kisha kwa wapenzi sawa. Lakini sio kama tutoke wa ndugu. Kwa mimi nitakusaidia kwa vyovyote. Sawa. Kwa mimi japokuwa ni ngumu lakini nitakusaidia swala hilo. Nitakubali sana rafiki yangu. Kaboma. Ndio. Unaweza ukaja hapa dakika moja hapa nani kwa mzee mtumbo wako hapa kwa nyuma. Niko nyuma nyumba yake hapa nimekaa.
dakika moja kuna jambo tu la kuongea la kawaida tu yani tunajadili tu hivi basi kama dakika moja hivyo yani kuna jambo nataka unisaidie. Eh sawa sasa hivi basi. Ah. Ah mimi nakusubiri hapo. Ah. Ni vizuri wewe. Ngomesha. Mimi na mnyosha. Cheupe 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 cheupe. Nimepata shida kupanda hapo juu. Ah, mpupe lakini mambo mengine yanaenda. Unajua tena hapa mjini. Ndio. Niambie sasa. Sasa kuna jambo langu nimekuita hapa nikwambie kuna mtu mmoja kisokolo kwinyo. Mtu gani huyo tena? Mpenzi wangu nilikuwa nimekaa naye hapo nyumbani kama miezi mitatu tuachana pia nikamchukua yeye. Eh. Kanizingua. Sasa mimi mambo wewe mimi mambo wewe na mpenzi wako mimi ananyusu nini kwa mfano? Ndio nisikize kuna jambo nataka nikuombe unisaidie. Ningekubali. Eti yoga vitana mpenzi wake mwenyewe ananilingishia. Ngazama na nini? Wewe kapitana mpenzi wake anakuongishia. Eh, ngazama wajui kama kuna shufaa yupo. Hai, hapa umefika hapa kwa mtoto show. Shufaa ushafika. Ngazama nikuite hapa. Kazi yako inaenda vizuri. Nataka unisaidie jambo moja. Jambo gani? Ah, toka mimi. Najua. Ngaza huwa atarudi. Sio najua mimi niko hapa aje kunigishia tena. Ah. Nataka nataka yani wakirudi. Eh. Wewe ujibidisho ujione kama vile. Yaani yani kama vile ni wapenzi na nini unajua. Kingine kingine tena cheupe lazima ataumia roho. Nataka mpaka ajibu. Ah, kwao nijibebishe kija kama wewe mpenzi wangu. Mimi na. Ah, bwana naye vitu vidogo. Ah ah, tunajua tena mtoto shule anapenda pesa. Unaambia shule ngapi? Utakula 20 mimi. Ah, 20 haitoshi, ongeza 10. Eh, lazima tena za hivi. Eh, ongeza 10, 20 haitoshi. Basi, ila fanya kweli baby kweli kweli. Mimi hayo najua tena mimi mtoto shule, yani bila kuniambia nafanya vitu vinaenda mnyororo vinanyoka. Sio tena mtoto shufa. Mimi nakuamini kipindi kile tuna date watu walikuwa na koma. Hello. Haya sasa tunaanzaje? Tunaanza na yani anwani gani sasa? Yani unanikumbatia, unanifurahia mpenzi wangu. Wewe ndio wewe sina mwingine. Unanifikisha. Au wale akongoroka. Sasa wewe. Nilipomwacha nataka akonde. Akonde. Eh, akonde. Wewe nisaidie. Sasa hapa kazi imefika. Hapa kwa mtoto shufa. Eh. Kazi imefika. Mimi nakuamini ndio maana nikakuita. Eh, mimi ndo mtoto shufa bwana. Unaumiza tumbo baby. Niambie. Nikuswa hapa. Unafanya nini hapo? Nakuuliza unafanya nini hapo pumbavu wewe? Eh, usipige makelele, mwenyeelewa. Wewe unafanya nini hapo? Mnajuana? Sikiliza. Ndio tunajuana huyu mume wangu. Naongea mara mwisho ndio pumbavu na gani unafanya hapo? Wewe yule umembeba yule mwanamke umemshusha mpaka hapa. Unafanya nini hapo? Hii biashara tu. Mimi sijui mambo ya biashara. Joga hapa. Nilijua tu. Mkienda huko mkirudi mnaachana mdumu. Imekuwa. Angalia huko basi na hapo. Cheka basi. Rudiana. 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 Rudiana.